mwema ni nani awezae kupata mana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini atakosa kupata mapato. Moyo wa mumewe umwamini atakosa kupata mapato. Mwema ni nani awezae kupata mana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini atakosa kupata mapato. Moyo wa mumewe umwamini atakosa kupata mapato. Sasa Mungu amekubariki na mke mwema. Bariki na mume mzuri, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa. Sasa Mungu amekubariki na mke mwema. Sasa Mungu amekubariki na mume mzuri, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa. Mzuri ni nani awezae kupata mana ulinzi wa familia ni kazi yake. Wewe mume mpende mke wako na mke umuheshimu mumeo. Wewe mume mpende mke wako na mke umuheshimu mumeo. Mume mzuri ni nani awezae kupata mana ulinzi wa familia ni kazi yake. Wewe mume mpende mke wako na mke umuheshimu mumeo. Wewe mume mpende mke wako na mke umuheshimu mumeo. Sasa Mungu amekubariki na mke mwema. Sasa Mungu amekubariki mzuri, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa. Sasa Mungu kubariki na mke mwema. Sasa Mungu amekubariki na mume mzuri, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe nanyi katika ndoa, kwenye shida hata kwenye raha. Sasa Mungu amekubariki na mke mwema. Sasa Mungu amekubariki na mume mzuri, kwenye shida hata kwenye raha mpendaneni. Muombe Mungu awe
katika